kuonyesha kile ambacho wako nacho na pengine inaweza ikawa sehemu ya masoko kwao. Hili linawezekana pengine mchezo huu ukawa mgumu kwa mnyama Simba na labda Ken Gold akamsimamisha Simba kweli? Ni kazi ngumu sana kusema kwamba Ken Gold labda wanaweza wakatoa mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports Club, japokuwa tunapaswa kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, na mchezo wa mpira wa miguu siku zote umekuwa na matokeo ya kikatili sana. Sometimes unaweza kusema haiwezekani, lakini ikawezekana. Kwa hiyo tunachopaswa kuheshimu ni kitu gani ambacho mwalimu wa Ken Gold anaenda kukiapproach kwenye mchezo huo, lakini sioni zaidi mwalimu wa Ken Gold kama ataenda kuapproach kitu chochote kwenye mchezo huo, kwa sababu hata wao Ken Gold hawakuwa kambini kwa muda mrefu sana, na pia hata morali ya timu kama timu itakuwa imeshuka kwa sasa hivi, kwa sababu timu tayari imeshashuka daraja, na tunafahamu jinsi gani ambavyo morali inakuwa inapungua endapo timu inakuwa imeshuka daraja. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi kwa Ken Gold, kila mchezaji anahitaji kutengeneza identity yake ndani ya uwanja, anahitaji kwenda kuonyesha kwa jamii kwamba mimi nastahili kuwepo ligi kuu msimu ujao. Kwa kila mchezaji atatamani kujiuza, lakini hatutoiona ile teamwork. Kwa hiyo timu ambayo inaweza kwenda kumsimamisha timu yoyote ile inahitajika kuwa na teamwork. Lazima tufanye kazi kwa juhudi kwa pamoja, lakini hatupaswi kuonyesha ile individual performance ya mchezaji mmoja mmoja. Wapo wachezaji ambao wanaweza kwenda kukupa performance bora kabisa kama wakina Custom Mwagama kwenye eneo la goalkeeping, lakini ni ngumu zaidi kwenda kuipata performance bora kwa wachezaji baadhi. Kwa mfano Kabaye hawezi kwenda kukupa performance bora kwa sababu yeye tayari alishatengeneza identity yake ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Anafahamu kwamba hata kama sitokopo Ken Gold hapa msimu ujao nitapata timu ya kucheza ligi kuu, lakini ili mradi uweze kuwasimamisha Simba Sports Club unahitaji kuwa na timu ambayo ina ushirikiano, yani timu ambayo ina uwiano kwenye baadhi ya maeneo. Lakini tukija kuangalia Ken Gold ambao tunaongelea chini ya mwalimu Omar Kapirima, wamekaa muda mrefu sana pasipo kupata matokeo ya ushindi katika ligi kuu mpaka sasa hivi. Ken Gold wakiwa wamesaliwa na michezo miwili tu kutamatisha ligi, wameshinda michezo mitatu na wamepoteza michezo 18. Sasa unakuja kuona ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wepesi sana kwenye kuconcede. Kwenye eneo la ushambuliaji waliongeza kasi kwenye raundi ya pili, mpaka sasa hivi wana magoli 22 ya kufunga, lakini wao kwenye eneo lao la kujilinda wameruhusu kufungwa magoli 52. Sasa unakuja kuona ni jinsi gani kwenye eneo la defensive hawana ubora huo mkubwa. Kama umeruhusu magoli 52, ina maana kwamba wewe una ubora mdogo sana kwenye eneo la kujilinda, na kama una ubora mdogo sana kwenye eneo la kujilinda, ukienda kucheza na timu ambayo ina wachezaji bora kama kina Elie Mpanzu, ukienda kucheza na timu ambayo ina watu kama kina Jean Sharia, wao ukienda kucheza na timu ambayo inamiliki mtu kama Kibu Denis Prosper, lazima watakuadhibu. Hawahitaji nafasi 3, 4 mpaka 5 kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo mimi sidhani kama Ken Gold wana nguvu sana ya kwenda kupambana na Simba Sports Club. Kilichopo ni kwamba Ken Gold wao kama wao wanaenda kukamilisha ratiba kwenye mchezo huu. Hapa hatuwezi kutegemea zile miracle of Istanbul kwamba bwana labda zitokee miracle fulani waje kusawazisha kutokea jioni au waje kutoka nyuma wamsurprise Simba Sports Club. Sikioni hicho kitu, kwa sababu approach ya game inaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi.